kama namna gani? Kwa haya machache wa Turkana ninasema asante, Mungu awabariki. Your Excellency, the Governor of Turkana County na viongozi wote ambao mko hapa, hamjambo? Jawakati na ama ayo kare na makura madikido. Kitu ya kwanza, tunafaa kukubali kwamba tuko hapo kwa sababu ya mambo ya utamaduni. Na wengi wetu, wengi kwa wale hata pengine wenye wanapiga kelele, hawajui mila ni nini. Mila zetu za Waturkana. Na hapa tumekuja kujifunza mambo ya mila na kusherekea mila zetu. Ya pili, sisi tulipiga kura 2022 mwezi wa 8 tarehe 9. Tukamaliza kupiga kura na tukachagua viongozi. Wakati viongozi wanachaguliwa, lazima tukubali na tuheshimu ile uamuzi ambayo sisi wenyewe tulifanya. Your Excellency na viongozi wote ambao mko hapa, Turkana County tuko na shida mingi. Tukisema tuweke kwa wada ya priority, kila kitu itakuwa kwa priority. Kwa priority one, ile shida sisi tuko nayo. Na mimi nasikia watu wanaongea mambo ya uchumi na shida mingi ambayo inakumba nchi yetu. Hii shida ambayo sisi tunaongea kuhusu uchumi na shida mingi ambayo sisi tunapata, hiyo shida itatatuliwa namna gani ikiwa kwamba kila wakati lazima tusababishe ukosefu wa amani? Tutarekebisha hii shida yetu namna gani? Kwa mfano, hizi maeneo ambayo iko na mambo ya insecurity, unafikiri maeneo kama ya kina Kapedo wanaweza pata maendeleo namna gani ikiwa kwamba kuna insecurity? Hii kitu ambayo tumefanya kama kwa mfano leo, na ile vitu ambayo inafanyika Nairobi kila mara, tunasema tunakosa uchumi wetu inaharibika. Nini inaharibu uchumi? Ikiwa kwamba tunaweza fanya maandamano wiki mzima ama mwezi mzima, watu wakose kufanya biashara, unafikiri huyo mtu mwenye amekomboa nyumba akikaa mwezi mzima bila kufanya biashara yake, huyo mtu unataka uchumi yake iongezeke ama unajua itaumia? Ndugu yangu, sisi sio wageni hapa, hakuna mtu mgeni anaongea. Mimi ni mwenyeji, tunajua hata wakati kitu imemobilizewa, tunaelewa hata hizi nafanyanga hiyo kazi, na kama tungeamkia hii kelele ingekuwa imenyamaza. So inabidi mtulie na muelewe maneno. Viongozi walichaguliwa, mtakaa mtulie, muongoje mpaka hiyo wakati ingine, na mtajua hesabu itapiga tu kama kawaida, mtakubali. So kwa hivyo, ile kitu nataka kuambia viongozi ambao mko hapa ni kwamba muangalie mambo ya uchumi ambayo tunaongelea, tusiwe tunakosesha usalama kila wakati nchi. Wakati watu wamechaguliwa, lazima tuheshimu wale wamechaguliwa. Kama wakati wako haujafika, tulia, itafika wakati ya kura, piga hesabu yako. Ikikataa kuingiana, tulia, kubali matokeo. So kwa hivyo itabidi tuheshimiane. Hii kaunti ni kaunti ya amani, ndio tunapenda watu wote wako hapa, ikabidi tukubaliane. Mtulie, watu watulie. Tulieni, tumalize hii maneno. Watu watulie. Mtulie. Watu watulie, tuzungumze, tupatie viongozi wetu nafasi waongee.
mkuje mtulie. Mtulie tuzungumze. Watu watulie. Toa huyo hapa. Haya, haya, haya. Aya. Nimewaambia mapema. Tuheshimiane. Mapema niliwaambia tufanye nini? Wapi mtu? Ongeza sauti, ongeza sauti. Ongeza sauti microphone. Ongeza sauti ya microphone. 1 2 1 2. Aya. Sisi tuliwaambia Waturukana mheshimiane. Mfanya nini? Lakini hamtaki kusikia. Nalo modo. Ndei ndei. Hebu tutulie. Eh, wananchi, hebu tutulie kidogo. Wananchi, hebu tutulie kidogo. Halo. Halo. Taramana okulo. Hakuna mazungumzo tena. Kama mnataka ya kwenda Nairobi mrudi. Hakuna mazungumzo tena. Ninaongea hivyo kama mjumbe wa Turkana Central. Na kama hujaniona mimi ndio huyu hapa. Hakuna mazungumzo tena. Mazungumzo imefika mwisho. Wa Turkana, kama mko na shughuli na town, niende mwelekee pale. Hamna tena mazungumzo. Unakuja hapa kutuchezea na kutuletea uwazama. Ile mazarakazi ya Nairobi.
Hakuna mazungumzo tena. Na nimesema hivyo kama mjumbe wa Turkana Central. Tumefunga mazungumzo na hakuna kile tena itafanyika. Tukutane jioni kwa tourist, kwa tourism, means tourism. Wenye wanatoka kuingia kwa ndege, mwende kwa ndege, mwende zenu. Mwende tafadhali, tafadhali, tumefunga, hakuna kitu inaendelea baada ya hapa mpaka tupate na order, tuwe na usalama. Na maaskari mfanya kazi, maaskari mfanya kazi. Hakuna mazungumzo tena. Kama mna haraka ya kwenda Nairobi, mrudi. Hakuna mazungumzo tena. Ninaongea hivyo kama mjumbe wa Turkana Central. Na kama hamjaniona, mimi ndio huyu hapa. Hakuna mazungumzo tena. Mazungumzo imefika mwisho. Wa Turkana, kama mko na shughuli na town, muende mwelekee pale. Hamna tena mazungumzo. Unakuja hapa kutuchezea na kutuletea uwazama, ile mazarakazi ya Nairobi. Hakuna mazungumzo tena. Na nimesema hivyo kama mjumbe wa Turkana Central. Tumefunga mazungumzo na hakuna kile tena itafanyika. Tukutane jioni kwa tourist, kwa tourism, means tourism. Wenye wanataka kuingia kwa ndege, mwende kwa ndege, mwende zenu. Mwende tafadhali, tafadhali, tumefunga, hakuna kitu inaendelea baada ya hapa mpaka tupate na order, tuwe na usalama. Na maaskari mfanya kazi. Atuendelesha.